karibu tukupashe tulokuandalia. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi, na tunaarifiwa kwamba ibada maalum inafanyika katika kanisa Katoliki la Christ the King huko Nakuru kuwakumbuka waathiriwa wa mauwaji kwenye maandamano ya wiki iliyopita katika eneo la Nakuru Magharibi. Mwanahabari wetu Maryanne Nyambura yuko katika shughuli hiyo, na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupasha haswa ni yapi ambayo yanaendelea. Kwako Maryanne. Naam, shukran Mwanahamisi. Kwa kweli kuwa ibada hiyo itaanza mwendo wa hapo baadaye takriban masaa matatu hivi, saa tatu hivi, kabla ibada hiyo kuanza katika kanisa la Katoliki la Christ the King ili kuwakumbuka watu wawili ambao walifariki hapa katika kaunti ya Nakuru wiki iliyopita, pindi tu ambapo waandamanaji walijitokeza kuanza kuandamana na wakawawa katika harakati hiyo, pilka pilka hiyo. Vile vile pia tutakuwa kwa sasa tukizungumza na baadhi ya wale ambao watakuwa katika ibada hiyo maalum. Tumearifiwa kuwa ni baadhi ya wale viongozi tofauti katika kaunti ya Nakuru wa mrengo wa Azimio, vile vile pia baadhi ya wanaharakati wakita rajiwa kujitokeza hii leo kuangazia masuala tofauti, lakini ni kizungumza tu na baadhi yao waweze kutupa taswira kamili. Pengine ukiweza kuanza uweze kutueleza, ukiangalia upande huu tafadhali uweze kutueleza kuhusiana na ibada hii ya leo, nini hasa Wakenya watarajie katika ibada hii? Tunajua kuwa ni ibada ambayo inafanyika katika maeneo tofauti kote nchini, pengine katika kaunti ya Nakuru wakazi watarajie nini? Asante sana Maryanne. Kwa majina ni Asumta Wagoiwa Muirore, chair person Azimio Nakuru County, na ningependa kusema ya kwamba siku ya leo ni siku kubwa sana, kama vile kinara wetu baba Raila Amolo Odinga alivyotangaza ya kwamba leo hatutakuwa na maandamano bali tutakuwa na kumbukumbu ya matokeo yaliyotokea katika zile maandamano ambazo zimekuemo, na tutakuwa tukikumbuka watu wawili hapa Nakuru County ambao walikufa, mmoja akiwa Okoth na mwingine akiwa Hussein, na pia tutakuwa tunakumbuka wengine, tunaomba kwa ajili ya wengine walio hospitalini na wengine ambao waliathirika lakini wanaponya vidonda vyao katika manyumbani mwao. Kwa hivyo kwa Wakenya, sisi kile mtatarajia siku ya leo, tuko tu tunaomboleza wenzetu, tuko tu pale kwa sababu ya kuomba na kuwaonyesha solidarity wale ambao waliathirika katika heka heka zile. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya amani kwetu. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa Azimio, kwa sababu kati ya mambo ambayo yameweza kutukia, sisi tungali tunajua amani ni ya muhimu, na tumekuwa tukifanya mambo yetu kwa amani. Na kwa hivyo siku ya leo hatuna mambo mengi, wa Kenya wenzetu na Wanakuru County kwa jumla, tupatane saa 7 pale Christ the King tuweze kufanya, tutawasha candles pale, tutakuwa na maua pale, jamii zile zimeathirika zitakuwa pale. Kwa hivyo hiyo tu ndio tuko nayo kwa sasa Maryanne. Shukrani. Pengine uweze ukiweza kutueleza kuhusiana na ibada hii ya leo. Kuna wale pia wengine ambao wanapata matibabu hospitalini. Tumearifiwa kuwa kuna wanne bado wako hospitali. Pengine ibada hii itaweza kuangazia pia wale ambao wanauguza majeraha hospitalini. Asante. Jina langu ni Jimmy Wagakafo. Na niseme kwa baada ya kumaliza ile mass tutakuwa nayo pale Christ the King, tutatembea kule PGH na Mother Kevin kuona wale ambao wako hospitalini. Na kutoka hapo, baada ya kujumuisha ni wote ambao wameathirika wako mahospitali, sisi kama Azimio tutaweza kushirikiana na familia na kujua vile ambavyo mambo itakavyoendelezwa. Na niseme ya kwamba watu wote ambao wanapenda amani tunawaalika pale katika hiyo mass ili tuweze kujumuika pamoja. Shukrani. Na Mwanahamisi, kama ulivyosikia, ni wito wa amani hapa katika kaunti ya Nakuru hii leo. Ibada hii kitarajiwa kuanza mwendo wa saa 7 hivi katika kanisa moja la Kikatoliki hapa la Christ the King, ambapo watawakumbuka watu wawili. Tunarifiwa kuwa familia za wawili ambao walifariki watakuwa hapa. Kumbuka kuna mmoja alifariki siku hiyo ambapo maandamano haya yalifanyika wiki iliyopita, na kisha baadaye kuna mwingine mmoja alifariki katika hospitali ya Rufaa ya Nakuru baada ya kuuguza
majeraha na alikuwa katika chumba cha wagonjwa hali mahututi na kufariki siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Kwa hivyo miongoni mwa wawili hao ni miongoni mwa 12 ambao wamefariki katika maeneo tofauti. Na tukaweza kuarifiwa pia na yule naibu msimamizi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, Daktari Samuel Wanjara, kuwa kuna bado 4 ambao wangali hospitalini. Walikuwa na idadi ya watu 9 ambao walikuwa wamefikishwa hospitalini kwa matibabu wakiuguza majeraha ya risasi, na sasa 4 peke yake ambao wamesalia katika hospitali hiyo. Ni swala ambalo tutazidi kuzamia na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi wakati ambapo wataanza kuwasha mishumaa na kuwa na ibada hiyo. Tutakuwa papo hapo kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Kwako Mwanahamisi. Na asante sana, ni mwanahabari wetu huyo.